Gavana Simba Arati hatimaye amemteua anayempendekeza kuwa naibu gavana katika kaunti ya Kisii. Jina la Elijaa Obebo, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kuajiri wafanyikazi Kisii, limewasilishwa katika bunge la kaunti ya Kisii kama ambaye amependekezwa kumrithi aliyekuwa naibu gavana Dkt Robert Monda aliyetimuliwa wiki iliyopita. Crispin Otieno anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu zaidi kuhusiana na matukio hayo yanayojiri hivi sasa. Crispin, tueleze zaidi, baada ya jina kupendekezwa, pengine kitu gani ambacho kitafuatia kutoka hapo? Nimrod, bila shaka baada ya ngoja hatimaye jina ambalo limeletwa mbele ya bunge la Kisii tayari limekwisha wekwa mbele ya bunge hilo na speaker wa bunge hilo Philip Nyanuma. Hapa nipo na wabunge wa kaunti ya Kisii waweze kutuelezea tu baada ya jina lake Elijaa Obebo kupendekezwa. Obebo ni mwenyekiti wa sasa wa bodi ya kuajiri wafanyikazi kaunti ya Kisii. Hebu tuambie mwelekeo sasa ni upi. Asante sana. Kwa majina najulikana kama Henry Mulaja, kiongozi walio wengi katika bunge la Kisii. Leo mchana gavana ametupa jina la mmoja ambaye anaitwa Elijaa Obebo ili haje kuwa deputy governor wake baada ya yule aliyekuwa ambaye Daktari Monda kuwa impeached. Sasa sisi katika gavana alipewa vile yule alikuwa impeached 14 days anominate jina alete katika bunge, na hilo ndilo amefanya, ameleta jina hilo la Obebo. Na sisi kama bunge tuko na siku 14 ku make sure tumechukua hilo jina katika committee appointment ambayo tumeambiwa hilo jina liende pale, tuangalie, tupige msasa, tulete lile jina katika bunge. Lakini kama huyu chairman ambaye wa board tulikuwa tumeshaangalia, mimi na kiti katika appointment tuliangalia vitu vyake tukavipiga msasa, ni jamaa mbaye, ni jamaa mbaye watu wana ako sawa, vitu vyake viko sawa. Mimi kama mwanachama wa ODM, sababu hiyo ni sheria, na secretary general wa Kisii, na imani kwa yule ni member wetu wa ODM, na tunamkaribisha aje awe deputy governor, tufanye kazi. Hilo tu ndilo tunaomba. Alafu mnapo endelea kumpiga msasa, ni maadili kama gani ambayo mnatarajia awe nayo kama naibu governor? Kama naibu gavana unamaanisha qualifications? Awe ako na qualifications zile zinastahili, kama degree, akwe na qualifications, awe mwanachama wa ODM kwanza, chapter 6 yote iwe iko sawa, ambaye unajua tulipiga msasa vitu vyake juzi tu, hatujamaliza mwaka, na anavyo ile kitu tulikuwa tunaenda kuongea kama anacho ni kuwa member wa ODM. Na mimi kama katibu wa ODM katika Kisii, yule jamani mtu wa ODM, na kwa hivyo tunaambia gavana waende mbele na yeye aje afanyie watu kazi, asiwe mkora kama huyu mwingine ambaye ametoka. Monda alienda mahakamani, je, huenda ikawatatiza kwa vyovyote? Monda kuenda mahakamani ni haki yake. Sisi hatujapatiwa court order yoyote ambaye inatuambia kuwa Monda ameenda kotini. Hilo hatujui hata. Sisi kama bunge tunatumia standing orders na katiba, haijatuletea order yoyote. Akituletea basi tutatii. Asante. Naam. Walivyosikia hapo Nimrod, ndivyo hali ilivyo. Tutakuwa tukiendelea kusemezana nao wabunge wa kaunti hii ya Kisii, na vile vile tutakuwa tukiandaa taarifa hiyo katika taarifa zetu za jioni kuweza kujua hali ikoje mpaka sasa kaunti ya Kisii. Tayari jina lake Elijaa Obebo tayari limekwisha wasilishwa mbele ya bunge la kaunti ya Kisii, na itakuwa ikiendelea kupigwa msasa. Vile vile tutakuwa tukisikia kutoka upande wa wale mawakili wa Monda, unazungumziaje kuhusu hali ilivyo mpaka sasa kuelekea mbele. Na vile vile tutakuwa tukizungumza na mawakili waweze kutuelezea tu kile ambacho kinatarajiwa kufanyika tokea ile siku ambapo aliweza kubanduliwa mamlakani hadi pale ambapo kaunti ya Kisii itakapopata naibu gavana mpya. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tutarejesha tena kwako Nimrod studioni. Crispin Otieno akiripoti kutoka kaunti ya Kisii.